hawa watu wadogo wadogo. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali katika sako ya mama mboga. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali katika sako ya bodaboda. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali katika cooperative ya wakulima. That is what we must do if we have to grow the small and medium enterprises so that we can grow our country and leave nobody behind. Mnanielewa watu wa Kendu Bay? Mnanielewa? Mimi nataka niwaulize. Wangwana wa hapa Kendu Bay. As we are talking, hapa tuko na mradi ya Kendu Bay ya mambo ya maji na sewage system. Tumeweka milioni 600 katika mradi wa maji wa hapa Kendu Bay. This Kendu Bay where I am standing as I talk to you. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kendu Bay. Nyinyi, kwa sababu wale mimi nashindana na wao wanasema wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kendu Bay, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza, my friends? Ama niaje watu wa Kendu Bay, mnakubali tubadilishe uchumi? Wale wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Hey, please, tafadhali. Hawa watu viongozi wawache ubinafsi. Tunaelewana? Hatuwezi kuzunguka miaka yote tukiwa tunabadilisha katiba, watoto wetu wanahangaika hawa. Sijui kama tunaelewana. Mimi nasema kwanza tubadilishe uchumi ili tupange ajira ya hawa vijana. Kwanza tubadilishe uchumi ili tupangie pesa micro, small and medium enterprises wakuze biashara yao. Hawa wafanyikazi wafanyibiashara wadogo wadogo hawana security. Wakienda kukopa pesa, wengine wanakopa pesa kwa Shylock. Shylock analipisha 10% per day. Wengine wanaenda kukopa pesa Fuliza. Fuliza wanalipisha 6% per day. Ndio Wakenya wengi milioni 14 wamepelekwa CRB kwa sababu ya kutolipa madeni ambayo hayawezi kulipika. Tunaelewana watu wa Kendu Bay? Tunaelewana? Tunakubaliana? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupatie hawa vijana wetu ajira. Mimi nawauliza, kwa sababu tumekubaliana tunabadilisha uchumi kwanza, mnataka tuanzie juu ama tuanzie hapa chini? Si tuanzie hapa chini? Tuanzie kwa hawa vijana wetu kwanza, tuwapangie ajira. We sort out the unemployment of our young people first, alafu tupange vile wafanyabiashara hao wadogo wadogo watapata pesa ya serikali wainue biashara yao, alafu tuwasaidie wakulima watuzalishie chakula ya kutosha. Mimi nauliza Kendu Bay, mnasema tuanze hapa chini? Hapa kwa bottom hapa? Kwa hawa vijana hawana kazi? Hapa kwa bottom? Alafu tuende up? Yaani bottom up? Mnasema ni bottom up? Wangapi wanakubaliana na mimi bottom up? Sasa sawa. Sasa mimi nataka tukubaliane na nyinyi, na nataka niwaombe kwa unyenyekevu watu wa Kendu Bay. Sawa. Nataka niwaombe kila mmoja wetu mtusikize. Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kuamua, nyinyi ndio mtaamua nani atakuwa kiongozi. Si nyinyi na kura zenu. So tafadhali, mimi nawaomba hasa viongozi wenzetu, hakuna haja ya kupanga kutumia watoto na vijana ya watu wengine kutupa mawe. Please, wacha kila mtu aseme. Hawa wananchi
Wako, these people are intelligent. They will decide. They will listen to all of us and they will make a decision. Are we together? I am asking my fellow leaders, please. It is unnecessary to abuse our young people to make them cause violence. Let us respect these young people. They deserve better from us. These young people deserve responsibilities from us. These young people are looking up to us so that we can create opportunities for them to work. Let us not abuse them by making them throw stones left, right and center. Please, I am asking my colleagues. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Si kila mtu aseme yake. Na wananchi si mtaamua. Ama ni aje? Si namna hiyo? Mimi nauliza nyinyi. Si mnajua Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Na tukiungana ndio tunaweza kukabiliana na changamoto tuko nazo Kenya. Mtakubali tuungane. Tushirikiane. Tuungane ndio tuweze kukabiliana na changamoto za Kenya. Mnakubali tuungane watu wa Kendubei? Mimi nawauliza. Sisi tunasema tunataka kuungana kwa chama ya mahasla wote wa Kenya, ambayo itahakikisha ya kwamba kila kijana anapata heshima ya kupangiwa ajira na kila mtu na biashara yake iheshimike na kila Mkenya apate heshima katika taifa lake la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Kendubei, mtakubali tuungane? Mnakubali umoja ni nguvu? Hebu nione wala wanasema tutaungana, tutashirikiana, tutashirikiana. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. Ni tunasema kazi ni kazi. Watu wawache kutusumbua. So mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Mimi nimefurahi sana kusimama hapa Homa Bay. Nimefurahi kusimama hapa Kendu Bay. Na mimi nimekuja huku na blanketi. Mimi nalala huku leo. Ndio. Si mutanipanga mahali ya kulala? Mutanipanga sio? Ama na mimi siondoki, mimi niko hapa kesho pia. Si niko Dala. Niko shida gani nikiwa Dala? Tuko pamoja? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kendu Bay. Si tunaelewana? Mpaka akakuwa prime minister. Siku ile niliwajia kina Kalonzo, si walimpeleka kwa Mtaro? Wamewahi kumpeleka mahali popote? Si wanamsumbua tu kichwa bure? Si nilisaidia Uhuru Kenyatta? Si amekuwa rais? Safari hii nimesema nitasaidia hawa mahasla. Kwani kuna mahali imeandikwa mimi kazi yangu ni kusaidia wadosi peke yao? Hapana. Safari hii mimi nasaidiana na hawa mahasla. Hawa hawana kazi mpaka wapate kazi. Yule biashara yake ni kidogo mpaka biashara yake inuke, ndio tuweze kutembea pamoja. Ama ni aje? Ama ni aje? Simutanikumbuka watu wa Homa Bay? Simutanikumbuka? Ama ni namna gani? Mutakumbuka huyo hasla? Mimi nawapenda sana. Hapa niko na viongozi wengine wengi, lakini mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nimesema asante sana. Na mimi ni mtu wa kulala hapa leo. Kesho nimepanga maneno ya wao mahasla hapa Homa Bay. Sawa sawa? Najua mimi ni mtu nimejipanga kiasi. Sindio? Kwa hivyo tutaonana hapo Homa Bay. Tutapangana na tutakubaliana. Mimi nawapenda sana ndugu zangu wa Kenya, watu wa Kendu Bay. Nyasaye okwedhu. Kendo oritu.
Maber, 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 maber. Mubarikiwe sana jameni. Nawapenda sana, God bless you, I love you guys. Asante sana. Nasiendi mbali nitarudi tena. Sawa sawa. Asante sana. Thank you.